tuweze kuwaombea hawa wazee, kwa sababu wengi ni wale ambao wamekunywa pombe, wamekunywa madawa za kulevya. Tuwaombe, tusiwatoroke. Tunasikitika sana kwani tunaona wamama wanauawa kila siku. Tunaomba kitu ifanyike ili tuweze kupata kulindwa zaidi. Ningependa kuchukua nafasi hii kuambia kina mama wote duniani ambao wanapitia changamoto mbalimbali waweze kumkimbilia Mwenyezi Mungu, na kuomba wale ambao wanawanyanyasa kina mama watambue kwamba mama ni mama, ni chombo ama ni zawadi ya kipekee. Tutakuwa na mkutano ya mashauri ya familia ya marehemu John Mwangi. Happy Mother's Day. Hivyo hivyo baada ya kula chakula kwa Teresa, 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 kwa Teresa,